Banjuka Kalinje. Tuna furaha mingi sana. Tumekuja kuambia Yesu anawapenda. Tumetoka pale Open House. Open House Church iko pale nyuma ya Gravity Supermarket. That is opposite Nairobi Women's Hospital. Sound check, sound check. Thank you.
kionjo tu. We are here up to 7 and you are going to hear a variety of music. Mungu atakubariki sana, atachangamsha roho yako, utasikia vizuri. Wewe unatamanga nini nzuri kwa kwa dunia? Hii unasikia nini zina roho kwa Yesu? And we can dance. Na la kuita watu watatu people to get dance. Thank you.
asifiwe. Amen. Kama unaniona suneza nipungia mkono namna hii, namna hii. Amen. Mungu akubariki sana. Kwa hivyo nataka kufungua kikao hiki rasmi. Hiyo ilikuwa tunaita curtain raising. Na tunataka tufungue kwa maombi. Na kabla tufungue na maombi, nataka kuambia hili ni kanisa la The Open House Church, ambalo liko opposite Nairobi Women Hospital, behind Gravity Supermarket. Tumekuja tu kuleta upendo wa Yesu. Tumesema leo tulete kanisa inje. Hakuna haja tujifungie na hii upendo yote. Na tumeletea hii upendo hapa kwa barabara, katika mitaa, ili tushiriki upendo wa Yesu na nyinyi. Sini sawa sawa? Hiyo iko sawa? Haya, kwa hivyo nitaomba, alafu ndio tuanze rasmi kwa baraka za Mwenyezi Mungu. Wacha tuombe. Bwana, ninakushukuru jioni ya leo kwa hii nafasi umetupatia kukutana mahali hapa ili kuleta upendo wako kwa watu wako. E Bwana, tunakabidhi huu mkutano mikononi mwako, ya kwamba Bwana utafanya jinsi unavyopenda kuguza maisha ya watu wako. Naomba Bwana, tunapokuabudu hata mahali hapa, wacha ikawe ikawe ni jukwaa ambalo Bwana umelitakasa kwa ajili ya kazi yako. Na yeyote ambaye atakaye tusikia, yeyote ambaye atakaye kuwepo hapa mahali hapa, Bwana asikarudi jinsi alivyokuwa, bali ukawabadilishe maisha yao katika jina la Yesu. Nataka kuombea mitambo yote, haitatusumbua. Nataka kuombea hali ya anga, haitatusumbua. Nataka kuombea kila kitu, Bwana, kitaenda sawa ili watu wako wakaweze kukutana na neema yako jioni ya leo. Kwa hivyo naombea hiki kikao nikikitakasa, nikikileta mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini. Amen. Wale wanamziki wetu, jinsi vile vile tu mlikuwa mnatutumbuiza, tukingoja DJ ajitayarishe. Twende kazi. Drama ako tayari, mtu wa keyboard ako tayari. Tugonge twende. Twende kazi. Asante. Twende kazi. Aya, nataka sasa dancers wetu, hii ni session ya kudance tu. Nataka tuonyeshe watu vile unaweza tumbuika ukiwa kwa injili. Ati ala Bwana, nani apendi kitu? Hata watoto, unaona watoto ni wao hapa. Twende.
ni wanjo oh oh. Kwa Yesu nila na mwita baba godo oh. Niliogoka wakacheka ho ho ho. Wakanipa wiki sasa ni mo oh oh. Nilizaliwa huruma na place nimefika ine ya mana huruma sasa ni huduma. Kwa Yesu kuna na katika na tujuma. Nilizaliwa huruma na place nimefika ine ya mana huruma sasa ni huduma. Kwa Yesu kuna na katika na tujuma. Kube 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 kwa Yesu mira hapa. Kube kube na dhati ya kundisha baba kube. Kwa Yesu kuna raha tu wangu. Kwa Yesu kuna raha. Behind the Gravity Supermarket opposite Nairobi Women's Hospital. YouTube, tuko live on Facebook. Ukiangalia pale mtandaoni, utaweza ku at the open house church. Twende kazi. Tushama ni the open house church. Bila jaso. Bila nini? Bila jaso. Bila jaso. Bila jaso. Thank you.
Yeah.
kuacha na kufanikiwa katika yote wewe bado Yeah.
kutibika utukufu.
See you.
Twendeni tu kuinje. Hata kwa chati ziko. Keep going, keep going. Tokarido. Kuna jamaa na dance ya kenye. Please come. Wewe mwenye naangalie. And we'll be blessed as we continue to worship the Lord. Thank you so much for being part of this. We are going to do one more song, then we are going to do something else. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Thank you.
asifiwe. Amen. Kama unaniona nipungie mkono, haleluya. Nipungie hata upande huo mwingine wa barabara, haleluya. Amen. Tunafuraha sana. Naitwa Abraham Maingi na nimeokoka, natoka kanisa la Open House Church ambalo limeunda mkutano huu, na mchungaji wetu anaitwa Pastor Walker. Kwa hivyo kwa dakika chache tu unisikize. Dakika tu chache unisikize nikuambie hadithi fulani. Na hii hadithi labda unaijua, labda hauijui. Lakini nitakuambia hii hadithi kwa dakika chache zifuatazo. Na hii hadithi nimeipata mahali katika kitabu cha Mwanzo. Katika Biblia kuna kitabu kinaitwa cha Mwanzo, ndio kitabu cha kwanza. Na katika kitabu cha Mwanzo mlango wa tatu, nataka kukusomea hii hadithi alafu nikueleze mambo kadhaa tu. Mwanzo tatu mstari wa kwanza inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu waliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti, miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Nataka kufika hapo mahali nyoka alimwambia hakika hawatakufa. Nataka kuongelea kitu inaitwa udanganyifu. Masaibu ya mwanadamu, masaibu ya mwanadamu yanaletwa na udanganyifu. Kuanzia mwanzo, wakati tulikuwa katika shamba la Edeni ama bustani la Edeni, mambo yalikuwa shwari na makusudi ya Mungu yalikuwa maisha ya mwanadamu yawe shwari. Alikuwa anakaa kama mfalme, alikuwa anakaa ni kama alikuwa anakaa kwa kasri. Maana inasema bustani ya Edeni ilikuwa ni bustani ambayo ilikuwa na utajiri. Hiyo bustani inasemekana ilikuwa na mito minne ambayo ilikuwa ikinyunyuzia hiyo bustani. Na hii bustani ilikuwa na miti na matunda mengi. Na lakini maana Mungu alitaka mwanadamu amheshimu, na Mungu alitaka kuona kama mwanadamu anaweza kumtii, akampatia vyote katika hiyo bustani. Alimpatia vingine vyote isipokuwa mti mmoja ambao Biblia inasema huo mti ulikuwa katikati ya bustani, na akaambiwa huo mti asiule. Lakini nyoka akaja akakutana na mwanamke, akamwambia, akamuuliza, kweli Mungu alisema usiile mti wowote katika katika hii shamba la Edeni, katika hii bustani la Edeni? Kweli Mungu amekuambia usile mti wowote ule? Na yule mwanamke akarudia ile amri ambayo ilikuwa imepeanwa na Mungu, ya kwamba wanaweza kula miti mingine yoyote isipokuwa ule mti ambao Mungu alikuwa amesema asikule. Jioni ya leo, mambo ni mengi katika hii dunia, lakini udanganyifu ndio ambao unatuingiza kwa shida, ya kwamba tunajua yale yanakusudiwa katika maisha yetu, na bado shetani anatuuliza, kweli Mungu alisema tusifanye hivi? Kweli Mungu alisema tusikue watu wa mpango wa kando? Kweli Mungu alisema tusikue watu wa ulevi? Kweli Mungu alisema tusikue watu waovu katika wizi
katika kunyang'anya watu. Kweli Mungu alisema tusikuwe wafisadi. Hiyo ndio swali inaendelea katika udanganyifu ambao shetani alianzisha. Unaweza kujua ambacho ni sahihi, lakini shetani atakuletea mawazo ya kukua na shaka, ya kwamba unakuwa na shaka ya kile kinafaa. Kama mwanafunzi ukitoka nyumbani na ukienda shule, ulijua kwa kweli umeenda shule kusoma, lakini shetani akiwa mdanganyifu anakuuliza kile unaweza fanya tu kwa hii shule ni kusoma peke yake, hakuna jambo lingine unaweza fanya kwa hii shule. Na ndio maana anakupatanisha na marafiki wengine wadanganyifu, wanakueleza kuhusu mambo ya madawa ya kulevya, wakati wewe ni mwanafunzi umeenda kusoma unaonyeshwa madawa ya kulevya. Maana shetani anatumia njia ya udanganyifu, ya kwamba ukiwa na mke, ukiwa na mume, shetani anakutumia njia ya udanganyifu na anaanza kukuuliza ni lazima uwe na mke mmoja, ni lazima uwe mwaminifu kwa mke wako. Hiyo ndiyo njia ya udanganyifu ambayo shetani anatumia, na hii njia inaenda ikileta wasiwasi. Tunakuwa hatuna uhakika ya kile tunafaa kufanya. Inakuwa hata kazini hauna uhakika kile unafaa kufanya, maana umeletewa njia ya udanganyifu. Na udanganyifu uko katika sehemu kadhaa. Kuna udanganyifu ambao unaweza kudanganywa na shetani, na kuna udanganyifu ambao unaweza jidanganya mwenyewe, na kuna udanganyifu ambao unaweza kudanganywa na rafiki yako. Yote ni udanganyifu. Inakuwa ya kwamba kuna watu wanaweza kukuja kukueleza na wakuambie mambo ambayo ni uongo kando na ukweli, akikueleza ya kwamba maisha yako yanaweza kuwa ya furaha ukipita njia ya mkato, ikiwa ni njia ya udanganyifu. Inaweza kuwa unajidanganya mwenyewe ya kwamba ukisikia injili jioni ya leo unajiambia wakati bado, unajiambia masaa bado, maisha bado, mimi ni mchanga sana. Na kwa hivyo unaweza kuwa ukijidanganya mwenyewe. Jioni ya leo nimekuja kukuletea ukweli ili usikae katika hali ya udanganyifu. Vile tumekuwa tukiabudu hapa, mwanadamu aliumbwa kwa ajili ya kumwabudu na kumtumikia Mungu. Hiyo ndiyo kusudi ya muhimu ambayo mwanadamu aliumbwa kufanya, kumtumikia Mungu na kumwabudu. Kama unaishi kando na hiyo, hayo sio makusudi ya Mungu, na hiyo ni udanganyifu wa shetani. Ikiwa ya kwamba maisha yako ambayo unaishi si ya kumheshimu Mungu ama kumtumikia Mungu, hiyo ni maisha ya udanganyifu. Na Yesu akasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Hakuna ukweli mwingine, hakuna ukweli mwingine ambao utaupata duniani isipokuwa ukweli ambao uko ndani ya Yesu. Na jioni ya leo tumekuja kukutangazia Yesu. Tunaweza kuja tukitoka kanisa fulani, lakini sahau mambo ya kanisa na usikize mambo ya Yesu. Akikwambia yeye ndiye njia na kweli na uzima, na ako na mpango na maisha yako, ako na mpango na maisha yako, utoke katika maisha ya dhambi, utoke katika maisha ambayo unakandamizwa na shetani, uje katika maisha ya kumtumikia, uje katika maisha ya uhuru. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jioni ya leo sikukuja na mambo mengi, tulikuja tukileta kanisa nje ile tukukaribishe ndani, tukikueleza ya kwamba kuna ukweli
na ukweli ni huu. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Na hiyo njia unaenda kuipata kupitia kumpokea Yesu. Na kwa hivyo jioni ya leo nataka kukutangazia ya kwamba uko na nafasi ya kumpokea Yesu na kuacha kuishi maisha ya udanganyifu. Kuacha kuishi maisha ya kufinyiliwa na kudanganywa na mwovu shetani. Kwa hivyo nikimalizia, popote ulipo na umesikia sauti hii na umesikia ya kwamba inakuongelesha, utoke katika uongo wa shetani, utoke katika minyororo ya shetani, uje katika ukweli na kwamba ukaribie. Na wakati ni tunaenda kumalizia ya kikao hiki na maombi, ya kwamba unaweza kumpokea Yesu na utoke katika maisha ya udanganyifu. Kwa hivyo nakupa dakika kadhaa, ukaribie, ukaribie mahali kuna hii sauti wakati tunapoendelea, ili uje ubadili, utoke maisha ya uongo, utoke maisha ya udanganyifu. Kwa maana udanganyifu ndio ambao unaweka watu kwa shida. Pesa ambazo umepoteza katika conmen, hiyo ni udanganyifu ambao shetani ameweka kwa watu. Maisha ambayo umepoteza kwa ulevi, hiyo ndio maisha ambayo shetani amepoteza katika udanganyifu. Amepoteza maisha yako kwa udanganyifu. Kwa hivyo nikienda kuomba, na ukiwa umekuwa ukiishi maisha ya uongo na moyo wako leo umesikia ukweli, nataka urudie maombi haya nyuma yangu. Popote ulipo, urudie maombi ya kumpokea Yesu ili ya kwamba abadilishe maisha yako, uishi maisha ya kweli. Na baada ya maombi hayo utakuja kutuona hapa na tutakueleza jinsi ya kuishi maisha ya uhuru. Kwa hivyo utarudia maombi haya nyuma yangu, useme: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, natambua mimi ni mwenye dhambi na nimekuwa nikiishi maisha ya uongo, nimekuwa nikiishi maisha ya udanganyifu. Bwana, nimetambua leo kwamba wewe ndio kweli na uzima. Na kwa hivyo nakualika katika maisha yangu na kupokea katika maisha yangu, unioshe dhambi zangu zote na unifanye kiumbe kipya, kiumbe ambacho kinaenda mbinguni, katika jina la Yesu. Kama umeomba ombi hilo, ukuje tuone hapa. Lakini sasa nitakuombea popote ulipo, ya kwamba Mungu akuhifadhi, ya kwamba utaishi maisha ambayo si ya udanganyifu, utaishi maisha ya kweli. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwa sababu ya wasikilizaji wangu jioni hii ambao wamesikiza neno lako ambalo ndio kweli, na Bwana wamekupokea. Bwana, ninaomba katika jina la Yesu Kristo ukawadumishe katika njia ya kweli, na wakatanisha na kazi zote za shetani, na wakatanisha na udanganyifu wote wa shetani, na kuwaachilia katika ukweli katika jina la Yesu Kristo. Nafasi hii nataka kuombea yoyote ambaye yako na hitaji lolote lile. Wewe ni mgonjwa, wewe uko na mashida fulani ya kifedha ama mashida yoyote yale, nataka kukuombea. Mahali wewe ni mgonjwa, guza sasa hivi. Wakati ninapoenda kuomba, Mungu atakuponya. Kwa hivyo kama wewe ni mgonjwa, guza mahali unasikia mgonjwa. Na kama wewe unahitaji yoyote, guza kichwa chako, na nitaenda kuomba neema ya Bwana ikusaidie kutoka leo katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaombea yoyote ambaye ni mgonjwa na ambaye amesikiza neno lako jioni ya leo, chochote ambacho kinamdhuru katika afya, iwe kwa kichwa chake, kutoka kwa utosi wa kichwa hadi kwa nyayo ya miguu, natangaza uponyaji sasa
katika jina la Yesu Kristo, na katanisha kazi zote za shetani katika huo mwili sasa hivi katika jina la Yesu Kristo, na ninatuma uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo. Naombea mahitaji yote yale, mahitaji ya kifedha, mahitaji ya kitamii, na mahitaji yote ambayo yeyote anaweza kuwa nayo, Bwana kutana nayo mahitaji katika kulingana na utajiri wa nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Naomba nikiamini, amen. Tumshangilie Bwana, maana amewabariki wote katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Thank you.